Karago siku tatu. Dante's Kiongos, African Giant, sorry, Kariobangi Giant, King Kwakunywa, Allah, Rida, Papanya Momoka, Rabbit, where is he, Papanya Nono, Rabbit, yes, Kaka, Bazoo, Unokwamka Bazoo, Ulemku. So come if you catch the bonge. Ah, King, the Don, Capizo de, Nia Jemse. Kondo mamuka nini? Manzi nataka uniokoreka do hivi. Unaweza niokoreka kaso hivi man, nimekula marago siku tatu na hara tu haki ya Mungu. Na nyamba tu shida man kwa nyumba. Bana juu utakuwa umenisaidia. Uko kwa Bazu wewe. Bazu, ah Bazu. Chiki sana mtu wangu. Bana, hii ndo doa yangu kulipa ile chama ya mama ya Arsenal pana. Nakurudishia doa ina shida. Ba, chiki nirudishie tu hiyo. Ndakurudishia doa, ndakurudishia. Ile ilikuwa doa yangu ya kubaina ya condom pana. Nikishiko na ukimwi ni juu yako. Bro, ndakurudishia doa. Nikishiko na ukimwi juu yako bro. Nishakwambia. Sawa, sawa, sawa. Wazi, asante mtu wangu. Ndakurudishia wazi. Hii ndo doa yangu ya kulipa ile doa ya chama ya Arsenal wa Chelsea. Wale ile sakonyo nduthi usiko na wasi ndarudisha ndarudisha ndio ndo tu niko na ndio ndo nimebakisha bana sawa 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 haina shida haina usiko na wasi hii ndo ndakujenga leo haina usho manze bila sufuria ya juu bana manze ndarudisha ndio wasi na no. Kumke hivyo ndo nilikuwa kwa kuongeza tumeneo Njeri Cafe ya kama ni mkumi eh bro sisi na kumbe ndakurudisha do sio kuja ujiona nyonga na yeye mchanga kwa mlango wako. Sawa sawa wazi asante mtu wangu. Na kumbuke bado hiyo do. Nilikuwa ya backup yangu ya kubayari ni sinkesi njelia kwa sababu kuja kule hiyo fair. Bro, si umesha semeza zote. Si tumesema nda kurudisha jioni. Sana mtu wangu. Manze na kumbuke manze hii do manze ndo nafaa kutumia kulipa nao mahari. Aina ile. Najua na mahari FM 100. Mahari? Eh. Na hii do? Si ndio. Wenyewe ni 100 ya wazi wazi. Haina shenda kurudisha jioni. Wazi wazi bro. Wazi. Kitu kenza ushago anachanga pesa kunua ng'ombe hiyo ndio doa yangu ya kutuma ushago manzi wa ng'ombe haina ile haina ile leo June acha tu nikule hata kitu leo hivi ka different apart manzi unajua leo najipanguza na box na gazeti juu ndio doa yangu ya kubaitisha si lakini ndakurudisha before June unaweza sikia tu shonde before June ifike lakini asante mtu wangu wazi si wewe tu kabla nisikie hiyo Sophia tunadada ah usikana achaga mambo mingi energy radio.